You know, tomorrow is our induction. Tumekuwa tukipractice the whole week, expect nothing new. Let's just meet shortly after divine. We brush few things. Otherwise, you can disperse. Uwono ono kubaki. Mi niko tunaenda. So, umesikia kisema kesho wakula kitu mpia tunarudia. Tapatana kesho. Double dress. One. Drop. Two. Bro, silikuambia kuna kitu cha change. Interdimensional movement of the Pythagoras. Left, right, forward. Move. Kijana, check your partner, kijana! Kushoto kulia corona match! BBI movement! To the right, to the left, no cost! Kuduma na Macau! One, two, dismiss! Niaje producer? Fit, unasemaje bwana? Kuna ngoma fulani nataka unisaidie unitolee. Ngoma ina gani? Ni ngoma tu ya SDA. Tulia tu hapo. Unasema SDA, sio? SDA, SDA. Ina dai ngoma yenyewe inaweza pass message? Bas. Anza kuimba bro, anza kuimba. Ah, bado siko nimecompose. Wewe amka anza kumatch, maneno zitakama. Ngoja ngoja, kuna kitu nakosa, kuna kitu nakosa. Nataka biti kuna emotions. Bit ni mingi baba, wezi maliza. Unataka biti kuna emotion? Sawa. Ole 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 inakuja ole ole. Producer, nini? Au ni party? Nataka biti naweza toa shetani. Biti ya kufukuza madevil. Na iko na gestures. Nimekupata, nimekupata ndugu yangu. Nataka biti neza leta kumsend kuwa umati to win souls kabisa. Ndugu yangu umesema mapema. Au ungeniambia mapema. Ona shina tunangangana hapa. Bro, kuna beat special nimetengeneza. Hii beat sijaipatia msanii. Hata sijai launch anywhere. Na ni wewe nakupatia. Juni wewe. Bas. Ndugu yangu. Najua mali shida iko. Shika ikote. Niko ready? Niko ready? Mimi naburudika, burudika moyoni. Nina Yesu wangu, mimi ninaburudika. Quarantine parade! Na kuwa mira, na kuwa mira, na kuwa mira, na kuwa mira.
Je suis un peu plus de temps. Artist pare at ease. Wewe calligraph, wacha asira, wacha hiyo asira yako. Octopizo uko sawa? Wewe akodo usifungue mguu sana, utaangusha ndoa za washiriki. Otile Brown unalia na tujaanza pare. Otile Brown unalia. By the love. Wewe akodo sijasema watu watoke, rudi kwa line, wacha kerere. Ford march. Willy Paul yosi shati ya Pathfinder, toka no shati, toka. Akode toka hapo kwa Church Elders, toka. Parade by the love, collabo match. Otile Brown akode muko sawa, lakini Otile Brown wacha kulia. Octopizo collabo match. Wewe Octopizo unaenda wapi collabo match? Octopizo collabo match. Mr. Wanga unaenda wapi? Mr. Wanga collabo match. Wewe Mr. Wanga, moja calligraph. Hizo ni collab. Parade by the love, hit song match. Aha, sauti so short and sweet. Wewe sauti so funga ushati mtaua washiriki wasichana. Octopizo sawa. Pizo de, kilo de. No money. Otile, wacha kulia. Your madness. Calligraph, wacha freestyle mingi. Wacha freestyle, calligraph. Mazishi. Wewe Willy Paul, toka na yoshati, toka. Yoshati nilisema siya Pathfinder, toka. Akwadeo si matching. Hey. EPL parade at ease. Hii ligi ni yetu sawa. Mani waacha kiereere, ligi bado michi. By the love, topping the table match. Wewe Arsenal, si alphabetically, match according to games enye umeshinda. Wewe Arsenal, chungo siende relegation. Arsenal, losing match. Lose, Louise. Uza kabisa. Trophy match. Wewe, Arsenal. You see yenu. Arsenal TBT trophy match. Usilia Arsenal, utashinda. Hata kama utashinda poa, utashinda tu. Liverpool, hapo sawa. Mani unapenda vile muna promise mafans mtashinda trophy. Promise kabisa. Manchester United, mouth football. Defender muko na nani? Muko na Luke Shaw na Maguire ameshikilia hapo nyuma saa. Hapo wamepiga Martial nyuma, tuko na basi na Labile Pogba. Na basi bwana mulishindwa Manchester. Labile alikuwa nje sana, kwa maana tulishindwa. Na muko sawa hapo kwa football politics. Arsenal bibi zetu saa. Scoring match. Liverpool sawa. Man City sawa. Scoring match. Lingard. Arsenal defending match. Ford move. Ebu check you boy. Utai Kagwe match. Check you boy gana zikuenda. Kikupea utawezana match. Wacha huyo sasa.
Ona huyu mwingine. Kuna anafanya mwingine ana match. Ah, aki anakaa husband material. What? Wewe kijana wacha fujo, kijana wacha fujo, wacha fujo, wacha fujo. Kick enough from today henceforth, Mr. Kisto Rizako. Babe, usinifanyie hivyo, babe. It's over between me and you. Attention! Two! Samani kanisa, happy Sabbath church? Happy day! Happy day? Happy Sabbath! Tutaanza ibada yetu, naomba tujiunge katika madarasa mbio mbio. Mara, by the love, forward, move! Haya, so hii katika matangazo, wamama kesho mkuje saa ile kuosha kanisa. Watoto kesho mko na safari, mbebe packed lunch. Busra, niko na barua yako utaniona baada ya matangazo. Vijana mkubwa wenyewe amesema utafute pesa ya uniform inafaa kushonwa. Yes sir. Mushra matangazo yameisha, shika barua yako. Haya ni wakati wa kutoa sadaka. Bale! About 10. Na ni wakati wa kutoa sadaka. Ah, vijana mtakuja kwa mmoja moja. Magoma wangu kokole lo. Haya ni story ya watoto. Watoto hello. Hello. Bale! Sasa kuna kijana mmoja alipatikana kiba sukari. Sasa nyinyi msifanye nini? Tusibe sukari. Haya kwa kuja niko wimbo. Mimi na burudika burudika moyoni. Haya ni wakati wa mahubiri. Fungueni John 3:16. Pare! Attention! Ni wakati wa mahubiri. Na tunasoma katika kitabu yetu ya John 3:16. Mwa Kristo mnaomba muokoke. Kama unataka kuokoka kuja upige magoti hapa mbele tuombe. Yes sir. Meokoka kanisa imeisha, tuende nyumbani.